Ni Dano wina Aluar kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward 2027. Asante. Samoe Ruto. Unachukua pio andai, unamweka kama CS wa energy. Na amesomea vitu zengine tofauti. Opio andai aji sima ni kizungu mingi. A lot of English. Yet there's no delivery. Kizungu asubuhi, kizungu mchana, kizungu usiku. Opio andai. Tunataka kuona kuwa unit za token zimeshuka chini. Opio andai ulipokuwa huko opposition, ulikuwa unaongea mingi. Sasa uko kwenye serikali umenyamaza. Fanya kazi. Token, token sahi inaenda kama ile ndege ya vieta juu. Na umeweka token 1,000. Ati token 1,000 man. Watadie. Mi naweka token 1,000. Alafu tunaongezea tena. Kuna posho. Huyu ni mkosi. Kuna posho. Lakini hiyo token 1,000 na hii ina ile wenye wanacheza vieta wanajua ile ndege inaenda juu. You are way. Token. Na ulikuwa nje, ilikuwa mnapinga Ruto. Mnapinga Ruto venye stima imepanda, venye siji Uhuru Kenyatta anakula pesa stima. Saa hii wewe ndo waziri. Umefanya nini? Jaluo mzuri ni babu. Umefanya nini? Wacha nimpe. Hakuna mjaluo anaweza kukusaidia. Sijaona mjaluo amesaidia wengine. Wabunge wote wajaluo hawasaidii watu. Eh, hawa bure. Tutaki msaada. Hapa Jakaranda, hapa Bunge. Kuna vijana wangapi wajaluo wameenda kwa tenda molo? Hawajasaidiwa. Wameenda kwa mbadi. Hawajasaidiwa. Wabie. Eh? Wabie wanaku. Wabie wanaku. Inasikitisha sana kuona. Inasikitisha kuona kuwa mbunge ambaye alikuwa tunampinga Oscar Sudi anasaidia kijana hapa. Na wenye tulikuwa tunawasupport hawaja tusaidia mpaka leo. Ukimalizia. Hapa Jakaranda sisi ndo kuna wengine tumewadhika. Walipigwa risasi wakati wa maandamano. Tumepigwa matia gasi. Kweli. Nasema hivi. Sisi hatupingi Raila. Lakini tunasema ukweli. Yes. Raila saidia vijana wa Jakaranda. Yes. Hawana kazi. Yes. Ukiangalia kwa Ruto vijana wamejaa wamepewa kazi. Hey. ODM hakuna vijana, ni wazee. Hey. Wazee ambao walikuwa tangu enzi za Moi bado wanaongezwa kazi. Hey. Sisi vijana tutafanya kazi lini? Tunafanya kazi lini? Waambie. Oscar Sudi anasaidia kijana wa Jakaranda. Oscar Sudi anapatia kijana wa Jakaranda 1.3 million. Na hapa Jakaranda kijana kisikwa hata shilingi 20,000 hakuna mbunge ODM anatoa. Nauliza mko na ngapi? Ati mumechangisha ngapi niongeze. Hiyo haipendezi. Si sawa. ODM itupatie nafasi mbili. Raila Odinga atupatie nafasi mbili. Hiyo nafasi ya mbadi ikuja Jakaranda. Na nafasi ya PS moja ikuja Jakaranda. Hawa wawili wataandika vijana wengine hapa. Yes, attrition. Badi wendo CS wa finance. Miaka yote nyuma hakuna mjaliwa amekuwa finance. Chukua pesa tupatie. Sisi vijana wa wajaluo. Chukua iba, hautaulizwa uko si uko na Raila. Iba tuletee, tuganyie 1.3 million kila moja. Hautaulizwa swali.
Tumechoka kuja hapa Jakarana kila siku kuongea. Tulishaongea wakati ODM ilikuwa nje. Sasa hiyo ODM iko ndani, inafaa tunaongea. Inafaa tunaongea kwa vijana wangapi kujeni? Yes. Kazi hii hapa, kazi, yes. kazi. Si mambo 20,000, 30,000. Tutakuwa tunakuja hapa jioni baada ya kazi. We need jobs. And there are jobs. Kuna nafasi hazijapeanwa. Kuna nafasi nyingi hazijapeanwa. Na sisi hapa Jakaranda, sisi ndo tumefaitia Raila Amolo Odinga kushinda hata wabunge wengine. Nafasi zikuje hapa. Namalizia. Governor wa Mombasa amepewa deputy party leader ODM. Ali Hassan Joho alikuwa party leader ODM. Ali Hassan Joho aliweka viongozi wote wa pwani sehemu moja. Abdusoma Sharif Nasir kazi yake ni kugawanya watu. Umepewa nafasi ya kazi ya deputy party leader, unaanza kukanyagia watu. Unafinya watu. Eti wewe mimi ndo deputy party leader au utasimama na hii chama? Asante. Nipe. Kwa nini unafukuza watu? Sababu ya power kidogo. Acha stima kwa. Hiyo si sawa. Hiyo si sawa. Abdul Somad amepanga kuwa wajaluo na kabila zengine wasisimame na chama cha ODM ndani ya Mombasa. Watu wa media wanataka kuona.